na vyombo vya dola katika kuokoa maisha ya majeruhi mbalimbali. Na mpaka sasa kwa taarifa japo tunaendelea na uhakiki, ni kama watu 10 hivi wameshapoteza maisha. Na kamanda wa kikosi cha JKT ameenda kuhakiki kwa sababu hawa ni vijana ambao walikuwa natoka Tabora kuja kujifunza katika kambi la JKT Tende mambo ya uzalishaji mali. Vijana 210 na walikuwa wameletwa kwa mabasi matatu. Kwa hiyo basi hili lilikuwa limekodiwa, lakini kwa haraka haraka ukiangalia chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva, lakini pia ubovu wa gari lenyewe, kwa sababu baadhi ya vifaa katika mfumo wa gari vimefungwa kwa kamba. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba gari hili lilikuwa ni ubovu. Wito wangu ni kwamba ni kuhakikisha tu magari yote, utaratibu unawekwa kwa jeshi la polisi kukagua magari yote, na wananchi kutoa ushirikiano na wamiliki wa vyombo vya usafiri kutoa ushirikiano kwa ajili ya kukagua magari. Tumepoteza vijana ambao kwa kweli walikuwa ni wazalendo kwa nchi yetu na walikuja kwa ajili ya kikazi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kuchukua hatua kiwemo mkoa wetu kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa, na nitoe wito kwa wamiliki na madereva wote kutoa ushirikiano na abiria pia kutoa ushirikiano, na hasa wanapoona dereva haendi katika spidi inayotakiwa. Taarifa tulizonazo za awali ni kwamba kuanzia kule ni kwamba dereva alikuwa na mwendo wa kasi, na hiyo ndio iliyomfanya kuwa na ule uzembe ambao umesababisha ajali, lakini pia na ubovu wa gari lenyewe ambalo umeweza kulishuhudia. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kupata taarifa rasmi kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa juu ya vifo za ni watu wangapi na majeruhi ni watu wangapi. Atupe RPC hapa. Hivyo tayari amekwisha kuzungumza mkuu wangu wa mkoa, ni kama alivyozungumza, ni marudio kwamba chanzo cha ajali ni mwendo kasi na ubovu wa gari. Kama alivyozungumza tangu awali kwamba gari hii imekodiwa na wanajeshi. Imekodiwa na wanajeshi kule Tabora kuwapakia askari wa JKT kuja kwenye kambi ya Itende kwa ajili ya mafunzo mengine. Lakini kwa kutokana na ajali hii, kwa gari hii ambayo tayari ndio inaonesha kwenye ajali hii, tunachokiona ni kwamba gari hii kwa kweli ni mbovu, haikustahili hata kukodiwa. Hilo la kwanza. La pili, mwendo wa dereva kutokana na alama zinazoonekana pale barabarani. Huyu bwana anaonekana kabisa alikuwa mwendo kasi, gari inaonekana imemshinda. Alijitahidi kuikontrol lakini inaonekana imeshindikana. Na kushindikana huko ikaja ikagonga kwenye gema pale. Ndio ikaja ikaruka ikaangukia upande huu wa pili. Ni kweli kuna vifo, kuna majeruhi wengi. Kwa idadi ya watu 210, maana yake 200 ndio majeruhi. Kwa idadi ya 10 ambao ndio tunawashuhudia kwa sababu wamefunikwa, ukiacha wale ambao tumekwisha kuwatoa 6, tumebakisha 4 wamebanwa. Kreni ndio hii mnaiona inakuja kunyanyua hii gari ili tuweze kuwatoa. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba barabara hii kwa jiografia yake inavyoonekana, madereva wanatakiwa kuwa makini sana kwenye udereva wao. Lakini ni uzembe tu na hamna vitu vingine vinavyopelekea haya yote. Ni uzembe wa madereva, kwa sababu barabara wanaiona ilivyo na mazingira yake, jiografia yake, wanapaswa washuke, ni mlima wa kushuka. Wanatakiwa washuke polepole kufikisha wale abiria waliowapakia eneo lililokusudiwa kuwafikisha, lakini sio ili kama lililotokea sasa hivi la ajali. Kamanda, hii ni ajali ya tatu kutokea katika eneo hili ndani ya kipindi cha mwezi uliopita. Si kweli mwandishi, tuwe na taarifa sahihi na tuwe na ukweli. Ajali ya mwisho ilikuwa ni ya watu 8 kwa chini pale, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 4 mwanzoni, tarehe 8 mwezi wa 4. Sasa leo ukisema ni mwezi mmoja, mwandishi unakuwa si mkweli. Mwandishi unatakiwa kuwa na taarifa sahihi, na kama unafikiri kwa kuzungumza hivi ni kuharibu, si sawa. Tuwe na taarifa sahihi. Hatukupata ajali katika kipindi cha miezi takriban 2.5 iliyopita mpaka leo inayotokea hii, ambayo ni uzembe wa dereva, na bahati mbaya naye Mungu amemchukua kwa kutusababishia na vijana wetu nao kupoteza maisha. Labda kwa kuweka sawa swali langu ni kwamba hii ni ajali ya tatu katika mlima huu kwa mwaka huu.
labda sana sababu zote mnasema tatizo ni uzembe wa madereva. Labda sasa tuambie ni hao madereva mnawadhibiti vipi ili kurekebisha. Elimu inatolewa. Elimu inatolewa vya kutosha sana. Wanaelezwa vya kutosha sana. Lakini tatizo ni kwamba kila mmoja ana akili yake. Tatizo ni kila mmoja ana akili yake. Lakini kama wangekuwa wanatusikiliza na kutuelewa kile ambacho wanaelekezwa na kile ambacho wanaambiwa katika kutumia vyombo vya moto barabarani, hata hizi ajali zisingekuwa zinatokea. Mpango wa muda mfupi kwa jeshi la kikosi. Sasa hivi siwezi kutangaza mpango wa muda mfupi kwa sababu tunataka tufanye kitu ambacho tuta surprise, kitu ambacho hawatarudia, ninaamini watakoma. Tutawafanyia kitu ambacho hawataamini, watakoma kurudia haya. Hawataamini. Na watakao kuwa wanalalamika waache kulalamika, kwa sababu tutakachokifanya sio katika kumkomoa mtu, hapana, ni kwa mujibu wa sheria. Si kwamba hapo nyuma sheria zitumiki, zinatumika. Sasa tutafanya mkakati ambao hatutataka kutangaza hadharani, ila tutachukua hatua ambazo ni kali sana, ambazo zitakuwa ni sehemu ya kudhibiti hawa ambao hawataki kutii sheria, hawataki kutii sheria za salama barabarani.